viongozi wa vitengo mbalimbali ambao wanahusika na masuala ya maabara Kenya, mwenyekiti wetu heshima mawaziri. Sababu jengo hili litatumika kwa masuala mbalimbali, masuala ambayo yanatuhusu na yanawaona. Good afternoon, Your Excellency. Good afternoon. You are Pius, Director Special Service Unit, sir. Well done, my friend. Thank you, sir. Well done. Good afternoon, Your Excellency. I'm Martin Nguta, Director Homicide. Good afternoon, Your Excellency. Good afternoon. Ya hapa idara ya upelelezi.